Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikiwa bado tuko katika msururu wa mada inayohusiana na maradhi ya uchawi, ikiwa tumefika leo katika maudhui inayosema ni vipi tutatoa au kubatilisha uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyoshwa katika tumbo. Baada ya kwamba katika sehemu ya nne, katika halaka ya nne, tumebainisha kwamba njia zile za kuzuia kulishwa uchawi au kunyoshwa uchawi ni zipi zinazotumika katika hali ya uchawi huu, ima katika usingizi kuzuia au katika hali ya kuwa macho. Kwa hivyo leo inshallah tunataka kueleza njia zinazotumika kubatilisha au kuharibu au kutoa uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa katika tumbo biidhnillah, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Kama tulivyobainisha katika halaka ya nne, sehemu ya nne iliyopita, ya kwamba uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa unapita katika stage mbili. Stage ya kwanza ni ile hali ya uchawi kuwemo ndani ya tumbo au ndani ya utumbo pasina kuwepo na mafundo ya uchawi. Stage ya pili ni uchawi ambao umekaa na hatimaye ukajitengezea mafundo. Sasa njia hizi tutakazozieleza ni njia ambazo zinazosaidia kuondosha uchawi wa kulishwa au kunyweshwa ukiwa bado uko katika hali ya stage ya kwanza, yani marhala ya kwanza, kabla haujawa na mafundo na pia bado ungali katika matumbo au katika utumbo. Kisha inshallah katika sehemu ya sita inayokuja tutabainisha njia zinazotumika kubatilisha au kuharibu mafundo ya uchawi katika mwili na sampuli ya mafundo ya uchawi. Tafiti zinaonyesha kwamba uchawi wa kulishwa na kunyweshwa huenda ukawa umetengezwa katika ulimwengu wa kimajini na kimashetani, au umetengezwa katika mazingira ya ulimwengu wa kibinadamu. Sasa ikiwa uchawi umetengezwa katika mazingira ya ulimwengu wa kibinadamu, yule mhusika anapotumia zile dawa au anatumia hizo njia za kutoa uchawi katika tumbo lake, mara nyingi uchawi huu huwa unaonekana ikiwa ni nyuzi nyuzi au nywele nywele au vitu fulani alivyokuwa amelishwa. Mara nyingi anapokuwa anatapika kwa kunywa ile dawa, kwa kutoa ule uchawi katika tumbo, au anaendesha au anakojoa, basi vitu hivi huwa vinaonekana vinatoka. Lakini ikiwa ni uchawi uliotengezwa katika ulimwengu wa kimashetani, ulimwengu wa kimajini usioonekana, basi aghlabu ya wale wagonjwa wanapotumia njia hizi au dawa hizi na kweli akatapika, huenda asivione hivyo vitu, akaona anatapika vile vile alivyokula mchana au alivyokula jana. Kwa hivyo huenda ukatumia dawa hizi au njia hizi ukatapika na kweli ukaviona vitu vile, au usipoviona sio ishara kuonesha kwamba havijatoka. Huenda uchawi ule ulitengezwa katika mazingira ya kiulimwengu wa kimajini ambao ni ulimwengu uliojificha. Kwa mara nyingi vitu vile huwa havionekani. Ndio maana unaweza ukatumia dawa zile na kweli ulikuwa usumbuliwa na uchawi kama huu na ukatapika sana, lakini usione chochote. Kwa hivyo hii haileti maana kwamba hakuna chochote ambacho kimetoka. Ni kwamba huenda sihiri ile ilikuwa iliingizwa na majini. Kwa mara nyingi inapokuwa inatoka inakuwa haionekani, lakini utajua kwamba uchawi ule umetoka katika tumbo lako baada ya kuona hali yako imebadilika, imekuwa tofauti na pale mwanzo. Njia zinazotumika kuweza kutoa uchawi huu wa kulishwa au kunyweshwa katika tumbo ni nyingi sana, na dawa za kutoa uchawi katika tumbo ni nyingi, na kila mzinguaji hivi sasa ana njia yake anayotumia kuweza kupambana na uchawi kama huu. Sasa mimi sitotaka kutaja hizo njia zote au dawa hizo zote, bali nitataja baadhi ya njia kama hizo. Na inshallah kabla
ya kutumia njia hizo, yatakiwa kwanza yule mtumiaji awe na yakini na imani ya kwamba Allah subhana huwa shafi, Mwenyezi Mungu subhana yeye ndiye mponyaji, wala sio dawa wala sio yule mzinguaji. Elekeza imani yako kwa Mungu. Hizi tu ni njia na asbabu ambazo unazo zitafuta kuweza kufikia kuondosha tatizo lililo katika mwili, lakini muondoshaji haswa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Njia ya kwanza ni njia ya kutumia dawa inayoitwa sanal makki. Sanal makki kwa Kiswahili inaitwa msana makki. Sanal makki wa zuhurul warda, na maua ya waridi, rose flower, maua ya waridi, na pia sidrul matuhun, mkunazi wa unga. Kuna mtu unaitwa mkunazi, yale majani yake ukaushwa yakasagwa yakawa unga. Wa kushuru rumman almatuhuna, na pia maganda ya tunda la mkomamanga yaliyosagwa. Vitu hivi uchukuliwa, msanamaki, maua ya waridi yaliyo makavu, na pia mkunazi wa unga na maganda ya tunda la mkomamanga. Vitu hivi utavichukua katika njia hii. Chukua msanamaki gramu 50 na maua ya waridi makavu yasiye mabichi, makavu makavu, gramu 50 na unga wa mkunazi gramu 50 na unga wa maganda ya tunda la mkomamanga gramu 50. Hakikisha vitu hivi visiwe vimechakaa, kwa sababu wakati mwingine unapoenda katika hayo maduka ya kuuza hizi dawa huwa zimekaa sana mpaka zimechakaa, zinakuwa zina vumbi sana. Sasa hizo zitakuwa hazina manufaa yoyote. Yatakiwa iwe ni dawa ambayo bado ni mpya mpya, ambayo haijakaa sana. Chukua vitu hivyo, vichanganye pamoja katika sufuria, kisha mimina katika sufuria jagi moja la wastani, kisha weka sufuria yako katika moto baada al-maghrib au baada al-isha. Wacha dawa ile ichemke kwa muda mchache tu, isichemke sana. Kisha baadaye epua dawa ile, iache ipoe, na kisha kesho asubuhi yake, asubuhi yake ichuje ile dawa, iweke katika jagi lako. Na pia unaweza ukaweka ndani yake vijiko vitatu vya asali safi. Dawa hii sio chungu, haina uchungu wote. Baada ya kuweka dawa yako katika jagi lile, tawadha udhu wako kama ule wa swala, elekea kibla, ikaribishe ile dawa yako karibia na mdomo wako, nuia katika moyo wako, katika moyo wako tia nia ya kwamba hichi kisomo unachotaka kukisoma kiwe ni cha shifa, kuondoshea matatizo yaliyo katika moyo wako. Kwa hivyo baada ya kutia nia hiyo katika moyo, si lazima utamke, soma visomo vinavyofuatia kwa kupuliza puliza ile dawa. Utasoma sura Al-Fatiha mara tatu. Baada ya kusoma sura Al-Fatiha mara tatu, soma dua hii: Allahumma akhrij kulla sihrin fi batni, mara tatu. Kisha baada hapo soma ayatul kursi, ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum, mpaka mwisho. Isome mara tatu, kisha soma dua hiyo tuliyoeleza, Allahumma akhrij kulla sihrin fi batni. Kisha soma aya hii. Aya hii iko katika sura Al-Baqara aya ya 72, wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Kariri neno hilo mara tatu au mara saba. Soma aya nyingine inayosema yakhruju min butuniha. Aya hii imo katika surati Nahl aya ya 69. Sema mara tatu na huku unasoma ile dua. Kisha utasoma aya nyingine, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Aya hii iko katika surati Nahl aya ya 78. Isome mara tatu kisha unasoma ile dua. Soma aya nyingine inayosema walladhi akhrajal ladina kafaru min ahli alkitab, mpaka mwisho. Aya ya pili katika surati Al-Hashr. Kisha soma aya nyingine iliyomo katika surati Dukhan
kuanzia aya ya 43 mpaka 45 inayosema inna shajarata zaqum tu'amul atim mpaka aya ya 45. Kisha soma aya nyingine inayosema tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum kadhalika najzi alqaumal mujrimin. Aya hii iko katika surati Ahqaf aya ya 25. Isome mara tatu na unasoma na ile dua. Kisha soma aya nyingine inayosema wadabbarna ma kana yasna'u fir'aun wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun. Aya hii iko katika surati Al-A'raf aya ya 137. Kisha baada hapo utasoma suratu Zilzala mara 21 na utakariri neno linalosema au aya inayosema wa akhrajatil ardu athqalaha wa akhrajat. Kisha utasoma aya za kubatilisha uchawi ambazo ni aya hizi zinazofuatia. Utasoma waqala fir'aunu tuni bi kulli sahirin alim, utaendelea mpaka kuanzia aya ya 79 mpaka 82 katika surati Yunus. Na kisha utasoma aya nyingine wa uhaina ila Musa an alqi asaq fa idha hiya talqafu ma yafikun fa waqa alhaq wa batala ma kanu ya'malun fa ghulibu hunalika wa qalabu saghirin. Aya hii iko katika surati Al-A'raf kuanzia aya ya 116 mpaka 121. Kisha utasoma aya nyingine inayosema wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haithu ata. Aya hii iko katika surati Twaha aya ya 69. Kisha utasoma aya iliyomo katika surati Al-Baqara aya 102 inayosema wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna nnasa sihra yuallimuna nnasa sihra. Unakariri neno hili. Kisha baada hapo utasoma suratul kafiruna mara tatu, suratul ikhlasi mara tatu, suratul falaq mara tatu, suratul nas. Ukishamaliza kusoma visomo hivyo, soma dua hizi: Allahumma abutil kulla sihrin fi batni, Allahumma abutil kulla sihrin fi batni, bismillahi yubtal kulla sihrin fi batni, Allahumma akhrij kulla sihrin ma'kulin aw mashrubin fi batni, bismillahi urqi batni mimma fihi, hasbunallahu min kulli sihrin ma'kulin wa mashrubin. اللهم رب الناس أذهب الباس واشف أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. unapomaliza kusoma visomo hivi, na huwa ni vizuri ukisoma wewe mwenyewe pasina kusomewa mtu mwingine. Allahumma labda kama huwezi kusoma unaweza ukasomea, lakini ukijisomea mwenyewe hata kama ndani ya tumbo lako kuna huyo khadimu sihir jini wa kulinda uchawi, wewe mwenyewe utaanza kujihisi hali tofauti unapokuwa unasoma hivyo visomo. Kisha baada ya kusoma visomo hivyo utachukua maji freshi, maji masafi ya lita kama 10 au 20. Chukua majani 7 ya mkunazi yaliyo machanga makubwa makubwa yasiyotoboka, bonda bonda, weka ndani ya maji yale. Kisha utayasomea visomo hivyo hivyo tulivyovieleza hapo mwanzo. Kisha baada hapo leta beseni la kutapikia. Baada ya kuleta beseni lako, mimina dawa yako ile iliyomo katika jagi, katika glasi, piga magoti, sema bismillahi, jaribu kugumiza kunywa maji, kunywa ile dawa glasi 3 kwa mpigo au glasi 4 au kiasi cha kujaa tumbo lako kabisa. Baada hapo piga magoti vizuri, funga macho, ingiza kidole chako katika koo yako kujaribu kutafuta kutaka kujitapisha. Tumia kidole au kalamu au chochote kile, jitahidi kadiri ya uwezo wako uweze kuitoa hiyo dawa uliyoibugia ili isafishe chochote kilichomo ndani ya tumbo lako. Kisha baada ya kujitapisha, kunywa tena dawa nyingine uliyobakia. Kariri hivyo mpaka ile dawa utakapoimaliza. Kisha baada hapo jitahidi uweze kunywa maji. Zoezi hili unaweza ukalifanya, utalifanya kwa muda wa siku 3 mtawalia.
Na kisha baada hapo kila baada wiki utakuwa unafanya mara moja ndani ya mwezi mmoja inshallah tatizo hilo litakuwa limeisha biidhnillah. Almulahadha, angalizo, tahadhari, sikiza kwa makini hapa. Hatua za utumiaji wa dawa hiyo. Wakati unapokuwa unatumia dawa hii, jaribu kujitapisha ilhali umepiga magoti na umefunga macho. Usinywe kinywaji cha baridi chochote kipindi kile unapokuwa unatumia dawa hii. Immediately, yani baada ya kutumia dawa hile usikimbilie kuna maji baridi au kinywaji chochote cha baridi. Usile chochote baada ya masaa mawili au matatu. Jitahidi baada ya kutumia dawa hii kaa hivyo hivyo. Usile chochote ndani ya masaa mawili au masaa matatu. Lakini unaweza ukatumia yale maji uliyoyasomea, yale maji ya mkunazi uliyoyasomea, kuendelea kunywa maji haya kwa kipindi hicho. Usiende kulala baada ya kutumia dawa hii. Na inatakiwa kukithirisha kuendelea kwa zaidi kutumia maji ya kusomewa uliyoyasomea, yani yatumie sana kwa muda huu wa matumizi ya ile dawa. Na pia kila utakapokuwa umeenda chooni, labda ukahisi umeendesha, toka unapokuwa umetoka bugia au kunwa maji glasi moja kila unapokuwa unaendesha. Na pia utakapokuwa unaanza kula baada ya masaa matatu au mawili, jaribu kuanza kula vyakula vyepesi. Na pia kunwa vinywaji vya moto moto, sio vinywaji vya baridi, wakati ule unapoanza kula baada ya utumiaji wa ile dawa. Inatakiwa hii dawa unwe kabla hujala chochote, yani asubuhi kabla hujala chochote. Mtu aliye na matatizo ya vidonda vingi tumboni, ulcers nyingi, asitumie dawa hii. Na pia mtu aliye na ugonjwa wa bawasiri, hemorrhoid, asitumie dawa hii. Na pia mwanamke mjamzito, na pia mtoto mdogo, na pia aliye na matatizo ya usagaji wa chakula tumboni pia asitumie dawa hii. Na pia aliye na shinikizo la damu pia asitumie dawa hii. Na pia mtu aliye na matatizo ya moyo, ni marufuku utumiaji wa dawa hiyo. Nadhani angalizo hilo limefahamika. Njia ya pili inayotumika kuweza kutoa uchawi wa kulisha au kunyosha ndani ya tumbo, njia hii ya pili yataka moyo. Chukua glasi ile ya maji, glasi moja, chukua glasi, weka ndani yake vijiko viwili vidogo vya chumvi na vijiko viwili vidogo vya unga wa habasauda. Habasauda wengi tufahamu ni dawa ile ya unga. Vijiko viwili weka ndani. Kisha baada ya kuweka chumvi vijiko viwili vidogo na vijiko viwili vya unga wa habasauda, mimina ndani ya glasi ile ambayo haina maji, mimina ndani ya glasi ile zeti zaituni, mafuta ya zaituni, olive oil. Mimina ndani kiasi ya nusu glasi, koroga vizuri mpaka ichanganyikane vizuri. Kisha ongeza mafuta mengine kiasi cha kujaa ile glasi. Baada hapo kaa kwa kikao kile nilichoeleza kwa kupiga magoti na kufunga macho. Jaribu kugumiza na kunwa ile dawa kwa mpigo mmoja glasi nzima. Kisha baada hapo jaribu kujitapisha ile dawa iweze kutoka. Dawa hii katika nchi za Uarabuni inaitwa al-haliqatu lil-ashari al-aliqa, ilivumbuliwa na shekhe aitwaye Abu Hammam Ar-Raqi. Na utafuatilia yale maagizo na tahadharisho nililolieleza hapo awali kwa dawa yote ambayo ninayokueleza. Hatua au njia ya tatu ya kutoa uchawi katika tumbo, uchawi wa kulishwa au kunyeshwa, kuna dawa inaitwa rawanda. Rawanda, dawa hii hata bila kujitapisha utatapika tu. Dawa hii inaitwa rawanda. Utachukua rawanda, utaisiaga kiasi cha kijiko kimoja kikubwa, ichanganye na lita moja ya maji masafi. Na kisha unaweza ukaweka ndani yake asali vijiko vitatu,
iliyo safi. Kisha changanya vizuri, uhakikishe kwamba